Nixon Oro anafanya kazi na WWF Kenya kama Community Development Officer hapa Naivasha. Hii mradi ya FLR ilianza mwaka wa 2020 na itakana ikiwa kwa miaka tano mpaka mwaka wa 2024. Ni mradi ambao tunafanya kazi mambo ya misitu. Fanya kazi na jamii pamoja na washikadau wengine, na iko na moduli nne. Moduli ya kwanza ile mambo ya kusaidia mambo ya policy, kusaidia kwa ile wakati wa national policy na county policy. Kwa national policy tunafanya kazi na shirika ambalo linaitwa NACOFA kujaribu kuona ni gaps gani ama shida gani zenye ziko ambazo zinafanya labda jamii hawapati faida sana kuhusiana na mambo ya misitu. Mimi naitwa James Kariu Karanja, chairman wa Mbadia Kiburu Community Forest Association. Hii maneno ya CFA tuko kulingana na sheria ambayo ilitungwa mwaka wa 2005 na ikafanyiwa marekebisho 2016. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hii kazi na Kenya Forest Service ya restoration. Hii misitu ilikuwa chini sana, lakini kwa saa hii kulingana na ushirikiano wa sisi community na Kenya Forest Services tumefanya kazi kubwa ya kufanya rehabilitation. Ni muhimu kufanya kazi na jamii kwa sababu jamii ndio wale wako kando ya misitu, na kwa miaka zote tangu zamani jamii ndio wamekuwa sana sana wakuhusika na serikali kwa hizo mambo za kurestore. Kuna muhimu sana kwao kwa misitu. Huku ndio labda wanapata dawa zao, huku ndio maji wanajua kunatoka, huku ndio labda wengine wanapata kuni, huku ndio labda kama kuna wengine wanafanya utalii wanapata pesa yao ya kila siku. So kwao wanajua muhimu. So kitu ya muhimu ni sisi kama washikadau kuketi nao kujua ni labda changamoto gani wako nao. Sababu maji imekuwa mingi sasa kwa msitu, intix zigi tumetengenezwa intix. Kwa hivyo ile maneno ya kuendea maji huko bali bali ime sasa imeisha. Mambo mingi sasa iko na maji. Kuandika lokeni kidogo. Kwa siri sasa hapa kikonoa. Niangalia. Sharo maji. Hii ukulima ya viazi ndio nimeingilia sasa kama huku kwa msitu juu ndio tunaona ile ukulima rahisi. Na hii ukulima kama hapa nimeingilia kama miezi sita ndio sahi laudi nimepanda laudi ya pili. Serikali imetupia mashamba hapa, sisi tunatuza mti, wewe unalima kama unalimia mti. Na sisi sasa ndio hata kama ni mashamba tunapewa ili sisi tutunze mti tu. Kwa mfano hapa kwenye tuko ukiangalia kuna pale kubwa sana ambao misitu imeharibika. Pia kule Geta kwenye tunafanya kazi pia kuna pale misitu imeharibika, na pia kule North Kinango pia kuna pale nyingi misitu imeharibika. So tuliona tukaketi nao chini, tukafanya zile tunaita mapping, tujue ni kiasi gani ambao imeharibika. Tukaketi pia na KFS kutupe ruhusa ya kusema huko ndio tunaweza kuwa tunafanya ku reclaim zile place. So tuna hope ya kuwa tukimaliza at least tutakuwa tumeongeza zile eneo ambayo iko na misitu. Na hiyo wakati ile tunaongeza eneo yenye kuna misitu inamaanisha kuwa hii kama ni chemichemi, maji itakuwa inatirika zaidi kielekea kwa Lake Naivasha ambayo pia kuna muhimu sana kwa Kenya na kwa dunia nzima. Kwamba miti kama yenye iko hapa, hii ni asset ya wazee naweza sema, lakini yenye tunapanda saa hii, hii ni asset yetu. So in the next in the near future miaka 10-20 ambayo inakuja, mtu atakuwa na pesa yake, hata serikali ikipatia na tenda sisi tutaichukua. Hiyo ndio mimi nafurahia sana tena. Tunachukua, kuna wenye hii shamba system yenye inakuja, naweza sema tumepatiwa mashamba sisi wenyewe. Unajua sisi sasa shamba zinaenda zikipungua huko schemes, lakini sasa huku tumeweza tunaangalia maji iliongezeka sana. Kama mbeleni tulikuwa tunaendea maji 5 kilometers, lakini wa sasa venye tu kutengeneza main tank maji imetukaribia hata kwa majumbani. So saizi mnapata maji kwa kilomita ngapi labda, ama umbali wa wapi? Tangu sasa hii serikali itengeneze main tank, sasa mabwahori yetu ya manyumba maji iliongezeka na tunasaidika huko.
Habari zenu? Mungu atakubariki. Sasa kwambia mtu habari asubuhi na mwambie.